Naibu Rais William Ruto leo ametetea safari yake ya Uganda iliyotibuka Jumatatu baada maafisa wa usafiri wa nje ya nchi walipomtaka awasilishe stakabadhi za kuonesha alikuwa na idhini ya kusafiri. Pale Wilson ni kuna wimbo unaosema matatizo tumeyazoea. Naibu Rais akizungumza katika kituo kimoja cha redio nchini amesema watu wenye nguvu serikalini walikuwa wamepanga njama ya kumtia aibu na kuzidisha uhasama kati yake na rais. Ni kujaribu kunidunisha, kuonekana mimi sina maana na kuna watu wenye uwezo mkubwa. Ruto alihoji kuwa safari yake ya Uganda ilikuwa kibinafsi na hakustahili kuhusisha yeyote, akiongeza kuwa amesafiri kwa kipindi cha miaka tisa kama naibu rais bila kutakiwa kuwasilisha stakabadhi alizoitishwa siku hiyo. Hakuna wakati hata mmoja nimewahi kuambiwa ninahitaji kibali kutoka mahala popote. Right? So ni sheria gani hii ambayo imeanza sasa? Mimi sija kuwa naibu wa rais jana. Hata hivyo, wabunge wa ODM wamemkashifu naibu rais wakisema anapanga kutumia njia ambazo sio halali kuchukua hatamu za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao. If you are the deputy president of a country, how on earth would you claim to be taking investors to another nation, to another state? Wakiongozwa na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, wanamtaka naibu rais aeleze kiini cha mikutano yake katika nchi ya Uganda, wakimlaumu mturuki Harun Aidin ambaye amedaiwa kuhusishwa na ugaidi, madai ambayo naibu rais alikana akisema ni mfanyabiashara aliyepewa leseni za kuwekeza Kenya. I have seen some of his colleagues saying they went to Uganda to employ some of the advisors of the NRM, and another one said that they went there for fruit farming. So I don't know whether you cannot do fruit farming also in Kenya. Ule mtu Arun, mimi mwenyewe kupitia wanabiashara kina DL tumeenda mpaka tukoona kazi anafanya kule Taki. Wao ni wanabiashara wakubwa wa kubadilisha mambo kama maneno ya avocado na hizi vitu zingine zote mnaona tunajaribu kubadilisha. Tukio hilo la uwanja wa ndege wa Wilson limeonekana kudhihirisha zaidi uhusiano uliozorota baina ya naibu rais na rais, huku ikiwa imesalia miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwakani. Give us in minor, K24, Nairobi.